Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Guys, tuko na manze, mse Saimo. Anaitwa Saimo Selector, man. Yeah, man. The house helpers, kawangaware manze, you have been asking of my dem. Dema angu alienda maju, man, hata sina. Uski man, nimebaki bila kakitu manze. Lakini hile tu, wenye, guys, I have been in Moyoko. Yeah. Nimeawandiwa manze. Thanks YouTube, manze. Wameni award kisa, costing, sijui, 35,000, manze, every imagine, sa. Guys, wameni tuwa mjengo, man, karizisho mazisho, manze, na mweshimu sana. Umse ya ni tuwa NYS mjengo, nimechapa vibaa sana. Yeah. Tabitha katuiri, manze, na feel, nimemu appreciate sana, jo bana. Kuna jama mungina, nitamwa, Kristatas Njachio, manze, big up to yourself. Gotea, wasi wa house helpers, kawangware, saituko, maali kuna ito kisi, county, nyango, so. Even if you see, utaona majantai kure, by the way, you will understand. I am not joking around, by the way. That's a very serious thing, manze. Yeah. Imekuwa tu hivo. Wase wa YouTube na wase wanauliza maswali mingi, manze. We won't jibu, atuta wanjibu wa hiyo maswali aspasa hii, manze. But with the time, guys, we will have to show you whatever is going to take place. But for those who are subscribing, manze, on my YouTube channel, guys, I thank you, I salute you, guys. Na wacha nikuambia kitu ingine. Kuna kitu, manze, sijawi wasu. Kuna, wase. Kuna kitu njoyo washu hawa pa wasi. Nyinyi, kuna kitu nawaambianga saa zingine. If you don't want to subscribe on my YouTube channel, manze, it's up to you. Lakini, so manze, ukisikia tu ku appreciate you, mse, kateru. Haina ile, haina wana wama bando.